Imekuwa ni siku njema sana leo. Mimi ni Kelvin Nyerobi na kukaribisha katika kipindi cha Round About. Nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za injili, mwimbaji mkubwa, maarufu na mwimbaji mzuri sana na nyimbo nzuri sana za injili ambazo kidogo zinatupa hamasa na kutuhamasisha angalau hata sisi nasi tunapata faraja kwenye mioyo yetu. Ninaye leo Walter Chilambo. Naam. Habari ya kwako? Sawa kabisa bwana asifiwe. Amen. Za uzima. Sawa, tunamshukuru. Unaendeleaje? Safi kabisa. Mambo ni poa. Yako fresh. Huduma inasemaje? Huduma iko vizuri, namshukuru Mungu, naendelea kusonga mbele. Mambo yanakwenda kabisa. Okay, na kuona unakuja juu sana Walter Chilambo katika tasnia hii ya uimbaji hasa upande wa gospel, yeah. Na unakuja kwa kasi kubwa. Nini siri? Sijajua uje mambo mengine yamekaa ni Mungu mwenyewe ndo anaweza kufanya, lakini sio kwamba labda mimi ni mzuri sana na nafanya vizuri sana au na uandishi wa ajabu sana au nyimbo zangu zina kitu sana, lakini Mungu mwenyewe alichokiweka ndani yangu yeye ndo anakifahamu zaidi. Kwa hiyo kuhusiana na kwamba kuja spidi, hata hiyo spidi unayosema wewe mimi natamani izidi, kwa sababu mimi bado naona bado. Okay. Ya kwao ni mambo ya Mungu mwenyewe, kwa sababu mimi ndo nayefanya, kwa hiyo matokeo ya nje yanakuwa siyaoni sana. Watu tulio wengi tunakufahamu hasa tokea mwaka 2013 kama sikosei. 12. Yes, wakati wa mashindano ya Bongo Star Search. Yes. Na wakati huo kiukweli ulikuwa unaimba na ukawa unaimba gospel mle na nini. Hiyo sababu ya kuimba zile cover za gospel ndio iliyokupelekea kuokoka? Hapana. Mimi nilibatikaga mara moja tu, lakini mimi muda mrefu nilikuwa napenda kuimba nyimbo za injili. Muda mrefu sana, kwa sababu napenda kuangalia yale live concert ya nje huko wanaofanya nyimbo za injili, nilikuwa napenda. Lakini kwa sababu yale mashindano nilikuwa nahitaji mtu wa secular, wa Bongo Flava na sio kitu kingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nikabidi nifuate kile ambacho kilikuwa kinatakiwa, ambao ni mkataba ule. Kwa hiyo mwisho wa siku nikafanya, nikamaliza, nikaendelea pia na Bongo Flava kama miaka mitatu basi nikasitisha tena kabisa. Ya nikaamua kuacha kabisa na kumtumikia Mungu. Na okay. Naam, mtazamaji, niko na Walter Chilambo. Bila shaka mtazamaji anatamani kumfahamu vizuri Walter Chilambo. Pengine wengine wanasikia au wengine wanamuona, lakini hawamjui Walter Chilambo hasa ni nani na anaishi wapi na anatokea wapi hasa. Ni mwimbaji wa nyimbo za injili na ni mwimbaji ambaye natamani kupitia mimi Mungu aendelee kutukuzwa sana kupitia mimi na watu wamheshimu Mungu. Kwa hiyo mimi ninaishi Dar es Salaam, maisha yangu yako Dar es Salaam kihuduma na vitu vingine, lakini sisi nyumbani kabisa halisi ni kwetu, ni Mbeya. Okay. Yes. Mnyakyusa. No, mimi ni Mnyasa. Mnyasa. Hivi ni Wanyasa ni watu wa Mbeya, sio? Hapana, ni watu walioingia lakini wako mpakani Malawi alafu na Songea. Siri kubwa ni nini? Mbona watu wa kutoka ukanda ule ni waimbaji sana? Sijajua, bado tumebarikiwa hivyo. Labda tumebarikiwa hivyo. Kwa sababu pia tukimwangalia Joel Waga na watu kule walitokea Mbeya. Of course Mbeya, ujue Mbeya pia kuna makanisa mengi sana. Yaani kule nyumbani kuna makanisa mengi mno. Kwa hiyo yaani tumekuwa wengine tunaona makanisa mengi, tunaona wachungaji, tunaona vibwanga vingi. Yaani kule yaani ndio kila kitu kiko kule. Okay. Japo mikoa mingine pia tunasema makanisa yapo, waimbaji wanatoka wako wazuri sana, lakini Mbeya hata ukiangalia nyota wengi wa gospel wengi wanatokea Mbeya. Okay. Nini hasa kili kupelekea ukaokoka? Kwanza kabisa ni dhamira yangu ilikuwa ni kumshukuru Mungu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kumshukuru Mungu. Kwa sababu maisha ambayo tulikuwa tunaishi nyuma na baadaye Mungu akanifanikishia ndoto yangu ambayo nilikuwa natamani siku moja uimbaji wangu watu waujue na nifike sehemu na mimi niitwe mtu fulani. Yaani hata kama siku sipo je kusema dada Walter Chilambo na alikuwa. Kwa mwisho wa siku hiyo ilikuwa ni kiu yangu nzuri sana. Na namshukuru Mungu akanipitisha kupita Tanzania nzima watu wanaimba kiasi kile afu ukawa mshindi wa kwanza. Mungu na kitu ameweka ndani yako na anaiona kiu yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi niliamua nilijitoa hivyo. Lakini namshukuru Mungu nimefanikisha, nimekuja huko yale ambayo nilikuwa nayafikiria kwamba labda inaweza nikafika huko afu mwisho wa siku unajua kila mtu anapoingia sehemu kuna matarajio fulani labda unaona watu watanionaje sijui nini, lakini sikukiwaza hicho kitu kwenye maisha yangu. Nilisema kabisa Mungu sasa natoka huko na kuja kukutumikia wewe kwa kile ambacho umenipa, kwa fedha zangu na vile vile ambavyo ninavyo si vyote sasa vitakuja katika kumtumikia Mungu na kuinua pia hata wengine pia. Okay. Yes. Watu wakaanza kusema kwamba Walter Chilambo ameamua kuokoka ili aanze kuimba nyimbo za dini kwa sababu upande huu wa gospel wa nyimbo za Bongo Flava na nini ni kama kumebana fulani hivi kwamba upenyo sasa hakuna. Kwa hiyo Walter Chilambo akaona hapa ngoja nigeukie huku maana naona kuna upepo mzuri. Hilo unalizungumziaje? Unajua ukikaa kwa Mungu mimi nafikiri ni kuzuri zaidi. Na sikuona sababu ya mtu kusema kwamba kumebana wakati mimi nilikuwa mshindi. Sasa kama kungebana afu niko mshindi tayari nina hela zangu, sasa nikafanya chochote ninachojisikia. Kwa hiyo usiseme kama kule kulibana wakati tayari nilikuwa nishapata nafasi. Na nimepata nafasi, media zinanitambua, zinafanya nini. Sio tena msanii mchanga kwamba anaenda tena anaanza kulialia kufanya nini. Ni mtu ambaye tayari nilikuwa naeleweka, ni mtu ambaye tayari nimetengeneza jina tena kwa kulipigania vizuri. Nimefika. Sioni sababu mtu anaposema kwamba umetoka kule kwa sababu nafasi zimebana. Nafasi imebana ipi? Kila mtu anaruhusiwa kuimba, hata anayesema anataka kuimba leo ataenda kule, nafasi zipo, hamna anayekataza kuimba. Kwa nafasi kule zipo na niliondoka kwa sababu ya kumshukuru Mungu, sio kwa sababu kumebana hapa. Mimi nilikuwa mshindi. By the way naimba vizuri sana. Na ni yani naimba vizuri na nyimbo zangu zilifanya vizuri. Hakuna event kubwa ambayo sijafanya. Ukikutana na mtu anasema Walter Chilambo anaimba injili, najua na anajisukuma sukuma tu. Iko wakati atarudi kwenye Bongo Flava. Hiyo sasa afute hiyo. Hiyo afute, yani siko tayari kabisa. Ni wakati gani mgumu ulikutana nao baada ya tu ya kuwa umeokoka na wakati watu wengine wanaelewa kabisa kwamba huyu alikuwa ni mwimbaji wa Bongo Flava, sasa amekuja huku kuokoka na nini? Ni wakati gani mgumu ambao ulikutana nao? Hapana, nilikutana wakati mgumu wakati nataka kufanya maamuzi. Nilikaa miaka miwili bila kuachia wimbo wote. Huo ndo wakati wangu mgumu ambao nilikuwa ni yani unajua Mungu ana sauti yake, shetani pia anakuvuta kwake. Kila mtu anamvuta, lakini sauti ya Mungu ni nzuri zaidi. Kwa hiyo naamini Mungu aliniita kwa sababu ya kufanya huduma hii. Kwa hiyo mwisho wa siku ugumu uliokuwepo ni kuamua tu kwamba sasa inabidi niite media, nifanye hata press conference au nifanye kitu gani media niwaambie kwamba kuanzia leo nimeacha kufanya kitu. Lakini mwisho wa siku Mungu akanipa ujasiri na akanipa amani ya kudumu ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nilifanya kile kitu kwa furaha. Nilikuwa natangaza kwa furaha kwamba kuanzia sasa sitafanya tena hivi na nitafanya gospel. Huo ndo wakati mgumu ulikuwa kwenye maamuzi tu kufanya kitu fulani. Lakini nilipotoka hapo, kama nilikaa miaka miwili, niliamua kujitengeneza kanisani. Nikae vizuri, nijue neno la Mungu, niwe na kanisa rasmi, niwe na mchungaji wangu, niwe na vitu fulani ambavyo nikae kwa Mungu kwa kweli. Sio tu nimeingia tu nimeimba, najua kuimba basi, lakini nitakiwa nijitengeneze vizuri kwanza, niwe na kanisa na mahali sehemu fulani, unajua wote ukitaka kumpata kanisa lake liko hapa, ili ninapotaka kuja kufanya kitu maamuzi yangu yanakuwa yako sawa na Mungu anapokea. Kwa hiyo nilifanya maamuzi hayo bila kabisa utata wote. Lakini mwisho wa siku kuingia huko, unajua changamoto hizo kuzikosa. Nikaingia huko ndo ile tu watu wana huyu ametoka huko kumemshinda. Ndio kama hivi swali lako liliuliza kwamba au kumemshinda labda yeye ameona tu nini, ameona kumebana. Kila mtu alisema na kwake, lakini nilimwachia Mungu atasema na wewe mwenyewe. Mungu anaweza kafuta hayo maneno yote kupitia kitu tunachokifanya. Vipi kuhusiana na kolabo? Kuna mpango wote pengine wa kufanya kolabo za kimataifa kama ambavyo wameanza kufanya wengine kama kina Joel? Ami kolabo zipo na zitafika muda zitatoka, zingine zipo tayari zimekaa tu ndani. Mimi ni producer, unajua na produce mwenyewe nyimbo. Kwa hiyo kolabo zipo, nimefanya na watu wengine wa nje. Na asilimia wa nje ndio nimefanya nao wengi, lakini nafikiri kila mtu unajua na muda wake atakao. Huwezi kumpangia mtu aliyefanya naye kolabo muda wa kuachia wimbo. Kwa hiyo nyimbo zipo na zitatoka, na hata ndani pia hapo wengine wapo. Lakini napendaga sana kufanya kolabo na waimbaji. Kama ni kwa Tanzania napenda kufanya waimbaji ambao wako ndio wanataka kutoka. Kwa sababu ya kuwainua, na kwa sababu kolabo labda ikitokea na mtu mkubwa maybe itokee tutafanya vizuri na naamini itakuwa nzuri, lakini natamani pia kuwainua wengine ambao mtafuta Mungu pia. Unaangalia nini hasa unapotaka kufanya collab na mtu? Nini hasa ambacho unakiangalia? Mimi naangalia vitu vingi. Kwanza naangalia chemistry. Amini tukae tufanye kitu ambacho tutamatch. Siwezi tu kwa sababu ni mwimbaji mkubwa, yani huko anaimba watu wanapenda nyimbo zake basi tu na mimi. Sasa hapo ndakuwa natafuta mimi kutoka. nataka niangalie, tunaangalia chemistry, je nikivi nikiimba ule message zake yule na mimi nikiimba tunatengeneza kitu gani, sauti yake na sauti yangu hivi nikiunganisha tunaweza tukapata kitu kizuri kweli. Sababu kuna mtu mgenza kama msanii mkubwa lakini nikafanya naye collab na nyimbo ikawa mbaya kwamba hivi nao hawa nao. Kwa hiyo lazima uangalie chemistry pia ambayo kwao ni hicho. Pia kitu kingine naangalia hata mahusiano yake yeye pia na naangalia status yake kwanza pia. Ya lazima unajua unapofanya kazi ya Mungu pia angalia unayofanya naye. Unaweza kufanya kazi na mtu mwingine akakushusha kabisa, yaani watu wakaona umepotea, ni wewe ujielewe. Lakini kuna mtu mwingine na kibali chake Mungu ukafanya naye collab ukaona umeinuka zaidi hapa. Kwa hiyo nacho ni kitu cha muhimu sana kukiangalia. Okay. Yes. Wewe ni mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za injili ambao wanafanya video kali, wanafanya audio kali, na ambacho kitu ambacho tumekizoea sana kukiona upande huu wa pili. Na wenzetu tunaona ni kwamba kuna managements ambazo zinakuwa zimewashika mkono, kidogo zinawapushi. Vipi kwa upande wako? Mimi nafanya mwenyewe. Kama ni video najihangaikia, vitu vingine najihangaikia. Lakini video yangu kama ya Round You nilifanya chini ya kampuni ambao tulikuwa tuna makubaliano ya kufanya hiyo kazi na tulikuwa tunahitajiana support fulani ili tuinuke. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi zangu nyingi nafanya mwenyewe. Yaani chupa kali lolote unaoliona ujue nimetumia akili yangu na director na gharama zangu mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku nimetoka na vitu kule kwenye Bongo Flava, inabidi pia vingine tuvihamishie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sisemi kwamba nimetoka kule basi vitu vya kule nije ni huku na mimi nikae nishuti kwenye maua, haiwezekani. Lazima nikae lakini tuongeze ubora, tushuti video nzuri, watu waone kitu kizuri, kwa wapate message na video nzuri pia ambao pia inaongelea kujua wimbo. Kwa hiyo natamani pia muziki wa injili watu wa uthamini pia kwamba nao inahitaji tuweke fedha za kutosha. Vyovyote vile itakavyorudisha Mungu lakini nataka tuweke fedha ya kutosha kwa ajili ya kazi yangu. Okay. Siwezi kusema hakuna wimbo wako nina ambao siupendi. Yaani nyimbo zako zote ninazipenda. Nashukuru sana. Ulifikiri nini? Kutengeneza wimbo unaokwenda kwa jina la Unaniona? Nini ulichofikiri na ulilenga kuleta ujumbe gani? Kwanza kabisa nimeangalia kabisa maisha ambayo watu wengi tunapitia. Watu wengi sana tunaishi maisha ya kupretend sana. Hata mimi pia unaelewa, kwa hiyo kuna maisha ambayo tulikuwa tunapitia kama mimi kama kijana kabla hata sijaokoka. Kuna maisha unayafanya, naweza nikaona kabisa hivi mtumishi wa Mungu huyu mimi hata nichukuliaje nikifanya tukio fulani. Lakini nasahau kabisa kwamba hata nijifiche wapi, Mungu peke yake tu ndo anaweza kaona kile kitu. Sababu Mungu anayajua hata mawazo yako. Yeye hata kabla wewe hujafika usiku katende ujinga, Mungu anashajua mawazo yako ya asubuhi. Yaani hata yakishukutwa anajua kwamba huyu hapa kashukutwa huyu. Huyu anaenda kumwacha mke wake, huyu anaenda kumchiti wife. Huyu kesho ukuta huyu anaenda kupora, huyu kesho ukuta anaenda kuiba. Yaani Mungu anajua wazo. Lakini tu anatufanyiaga tu huruma. Kwa hiyo mwisho wa siku haya ni maisha ambayo kila siku tunapitia. Na kwenye video nimeweka hata ishara ya mchungaji mule. Kwa hiyo nimeweka mchungaji kwa sababu pia hayo maisha yapo, kuna wachungaji wengine naamini wapo. Yaani ni mchungaji atahubiri vizuri pale lakini kuna muda mwingine anafanya mambo mengine kabisa ambayo si ya kumpendeza Mungu. Na ukienda ukimuuliza anakuambia fuateni yale ninayoongea, msifuate matendo yao. Mimi ni binadamu tu. Hatukatai lakini unapokuwa kioo watu nakutazama na kuamini, lazima na wewe at least ufanye uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Okay. Unahisi kuna jambo gani ambalo Chilambo ulishawahi kulifanya hata wakati tu umeokoka alafu kasema ila hili mimi naona kama nimejificha hivi lakini Mungu kaniona? Tunafanya vitu vingi kama vijana. Zamani nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta bangi, hata mamangu ajui, nilikuwa nafanya na masela tu. Shuleni nilikuwa navuta sana bangi. Lakini hakuwa na mtu ambaye alikuwa anajua. Nilikuwa navuta sigara sana, yaani kwa siku hata 6 namaliza. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ni vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya. Anaweza kajificha kwa mama sinione, ninakaa magetoni navuta lakini nikirudi nyumbani niko poa watu. Ni vitu hivyo. Sometimes na ile tu ni uuni wa vijana, mara msichana huyu, mara leo umembwaga, mara uko na huyu. Kwa hiyo ni mambo ambayo tulikuwa yaani unafanya unaona kabisa kwamba watu hawakuona lakini Mungu anakutazama. Lakini namshukuru Mungu aliyenitoa kule na kunifanya nikae kwenye nifanye huduma, nifanye utumishi wa kazi yake. Okay. Yes. Baada ya kuwa umeokoka, hakuna siku labda ukahisi hapa nimeteleza hapa? Hiyo ipo. Hiyo siwezi kusema mimi ni mtakatifu sana hapa. Yaani hiyo haipo. Yaani hiyo hakuna. Yaani naamini kabisa kuna siku niliweza nilikasirika, either ilibidi nimdanganye mtu ili tukio lipite, yani chochote kile, yani hilo lazima, yani siwezi kusema kwamba hakuna siku ambayo sikukosea kabisa hapana. Lakini ndongo lakini yamepungua tofauti na huko ambako nilikuwa. Yani yamepungua kwa kiasi kikubwa mno. Yes. Naam, mtazamaji wa Roundabout, tunaelekea mwishoni hivi na Chilambo, na hapa tunaendelea na mazungumzo yetu. Chilambo, una mpango wowote wa kuanzisha lebo au lebo tayari unayo, na nini muendelezo wake pengine? Namshukuru Mungu alinipa mke mzuri ambaye amekuja kupush huduma yangu pia. Kwa namshukuru mke wangu, yeye ananipa mawazo mengi sana. Mke wangu na mchungaji wangu, mimi naabudu kwa Pastor Huruma Nkone. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wananishauri bana, kwa nini kama umefika sehemu fulani usiweze kuwainua na wengine. Nikamwambia yeye, hiyo ni kiu yangu, lakini nafanyaje? Maana kumtengeneza mtu bana na akafika sehemu ni kazi. Unafanyaje? Akasema hapana, kama Mungu amekupa kitu na uwezo, zile njia ambazo uko unazitumia, msaidie na mwenzako hata kimawazo, hawezi kusogea hata kama utamfikisha pale. Lakini at least kuna watu wawili watatu watakuwa wamemuona, na hiyo issue anajua kama imetoka kwa wote. Kwa hiyo nikapata mawazo kutoka kwa mke wangu, na nani tukaona tununue vitu. Bana, hebu tununue vifaa, tufungue, tuwe na studio yetu. Tusifungue ofisi, lakini hebu tupate kwanza vitu vya nyumbani, hebu tuanze kwanza kujiona kwanza tunaweza tukafanya hiki kitu. Kwa hiyo tukanunua vifaa vyote vya studio na ulijua kanunua nikaweka nyumbani. Kwa hiyo anatengeneza mwenyewe pale, naendelea kusoma, napenda kusoma sana kujua zaidi. Kwa hiyo tukapata hivyo vitu na Mungu akatupa watu pia. Okay. Kwa akatupa watu. Kwa hiyo studio nikaamua kupendekeza jina la mke wangu ambalo linaitwa Love Music. Okay. Ya, mke wangu anaitwa Loveness. Kwa hiyo nikachukua Love Music, nikaweka Love Music. Kwa hiyo ndio inaitwa hivyo Love Music, na kuna mazao ambayo yapo. Hiyo ni record label sasa, lakini nitakuja siku kuiongelea kiundani zaidi, lakini wapo Mark ambaye tumeanza naye sasa, Mark Jove, na ndio ambaye tumeanza naye. Naamini tutafika sehemu. Okay. Yes. Na mpango wako ni kusainisha label watu wangapi pengine? Sina plani za kusema kwamba anakuja mtu na msainisha, yani record label tunapiga mikataba, hiyo tutakuwa tunaingia kibiashara zaidi. Na kiu tu ya kumsaidia mtu. Natamani mtu anapokuja Love Music aje kama sehemu ya familia. Okay. Sio sehemu ya kwenda kusaidiwa. Hapa sio mahali pa msaada. Msaada atampa Mungu tu. Lakini mimi ni mtu tu ambaye naweza nikamshikisha, nikampa mawazo yangu. Labda hana hela ya studio. Kuna mtu mwingine ana talent vibaya mno, lakini hawezi, hana uwezo wa kufika sehemu fulani. Na nafikaje mimi? Lakini kama sisi Mungu ametupa vitu fulani, hata kama ni wawili watatu, ukawasaidia tu wakaenda huko, hiyo ni baraka tosha. Kwa sababu kuna watu wengine Mungu anawaleta kama malaika kwenye maisha yako. Anawaleta ili uweze kufanya kitu fulani, alafu Mungu akakufungulia mlango mwingine. Okay. Kwa hiyo naamini kabisa, yani yoyote atakayekuja sio anakuja kwangu akitegemea anakuja kusainishwa mikataba, sio record label, mimi sifanyi record label, mimi sifanyi, yani sio management, yani sitaki ku manage mtu, yani mimi hiyo nguvu sina. Lakini natamani tuwe tunakaa, tuishi kwa upendo, tuishi kama familia, na tuishi katika mkakati wa kuendelea kumtumikia Mungu, na wote tufunge na kuomba na kusali, lakini tuendelee kudumisha hiyo kitu, lakini sio kukaa kama manager, sio tutalipana hapa asilimia kadhaa. No. Tabana. Na okay. Tunaelekea mwisho. Walter Chilambo. Una nini ambacho pengine unaweza ukasema kwa fans wako na watu wengine? Kitu kikubwa ambacho naweza nikakiongea sana sana ni kwanza kabisa ni kupenda kitu hii kwa waimbaji, kwa mashabiki, na hata tu watu wa kawaida ambao wanatufuatilia kazi zetu. So ujumbe tu ambao naweza nikawaambia ni kwamba tupende vitu ambavyo tunavifanya, tuvithamini vitu ambavyo tunavifanya, tuheshimu vitu ambavyo tunavifanya, na tujiheshimu sisi wenyewe, tujipende wenyewe na kuwapenda wengine. Kwa kitu kikubwa hapa anachomaanisha ni upendo. Yaani tujifunze upendo kama Mungu ambaye ametuachia, tupendane, tujifunze upendo. Ukimpenda Mungu sana, utampenda mwingine, utatamani mafanikio ya mwingine, utatamani mwenzako asogee, hata kama wewe sehemu na atakupita pale ulipo, lakini ni vizuri kumsaidia mtu mwingine akaona mafanikio yake, si kwa katamka jambo fulani kuhusu wewe. Kwa kitu kikubwa ni kusapotiana, upendo, kuthamini vitu, kuheshimiana, tupeane ushauri. Hivyo yani hicho ni kitu kikubwa sana. Kuna watu ambao tayari walishakuwa maarufu upande huu wa pili, lakini na ni waimbaji baadaye wakaamua kuokoka. Lakini kwenye uimbaji huko wamefanya, hatuoni tena muendelezo wao kwenye wokovu, tunaona tena upande wa pili. Ili unatizungumziaje? Inategemeana yeye alikuja kwa nia gani. Kama alikuja kwa nia ya kutafuta fedha, atarudi alikotoka kwenye fedha, kwa sababu huko kuna fedha. Huko kuna fedha ambazo lazima ujitoe sadaka vizuri sana kumtumikia Mungu. Yaani ujitoe vizuri sana, lakini ukija kwa mikakati ya kufanya biashara, utafanya biashara lakini hauta sustain. Kuna sehemu tu utaishia. Okay. Yaani kuna sehemu tu Mungu atafunga mambo yako, kwa sababu Mungu anapokupa bure na wewe inabidi utoe bure. Acha watu wakubariki wenyewe kwa kile ambacho Mungu yeye amewazidishia. Kwa hiyo kama kuna mtu anatoka kwenye Bongo Flava akiwa na picha ataenda kuuza album, atapata anachokitaka. Lakini kuna muda ajue kabisa milango ikifunga hakuna tena. Kwa mtu unapokuja huku kutoka kwenye Bongo Flava kuja huku, hakikisha kabisa umemkiri Yesu, umemwamini, unaamini kabisa huyu ni Bwana na Mwokozi wangu, na ukaamua kuingia rasmi kabisa kwa miguu yote, upate ukose, lakini tumaini lako na tegemeo lako likiwa ni Mungu. Mungu atakupa vingi zaidi kuliko huko ulikotoka. Okay. Utapata furaha, utapata amani ya kudumu ndani ya Mungu wako. Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa kwa waimbaji wa gospel ambacho wewe pengine unahisi mimi kisipendi kabisa? What is that? Bado sijafanya sana utafiti kwenye hicho kitu, lakini naamini ipo changamoto. Lakini changamoto kubwa nafikiri sio changamoto exactly, ni ushauri tu. Tukiwa na upendo tutafanya kitu na muziki wa injili utainuliwa zaidi na watu watauheshimu. Kwa cha muhimu ni upendo. Tukiwa sisi kama waimbaji wa injili tukaishi kwa upendo, tukawa tuna tabia ya kujuliana hali, tukawa, lakini kumjua hali mpaka mkutane kwenye event, mwanangu mimi nakubali, na hapana. Sasa hiyo ndio ambayo ipo. Watu mpaka wakutane kwenye event. Yaani mmekutana sehemu yani au kuna yani papa vipi bwana yani ndio zile. Atuseme kila siku yani basi nimcheki tu fulani, nimcheki labda Ota, nimcheki Gospel kila mara, nimcheki labda Po nani na lakini kuna ile tu love. Unawezekana ukawa na majukumu mengine, lakini kuna ile kushirikiana bana, kuna issue fulani, tufanye kitu fulani bana, ile inakuaga inaongeza kitu. Na ndio wenzetu wanakuwa kwa sababu hiyo. Okay. Kwa sababu kuna muda wanakutana, kuna muda wanafanya kitu kwa pamoja. Kama Joyous ni nini? Wale wa South Africa na Joyous. Kuna Joyous, kuna The Spirit, kuna nini. Umeona wale ni mastaa, yani kule kila mtu ni mmoja, ni mastaa wakubwa sana, lakini kuna muda wanakutana, wanafanya vitu kwa pamoja. Kwa hiyo mpango wako wewe pengine ni kuweza kuwakutanisha, natamani, kwa sababu nikifuatilia watu kama watatu mmekuja kubadilisha sana hii, kama sio wanne. Mmekuja kubadilisha sana uimbaji. Mnafanya kama gospel flavor fulani hivi. Ukiwemo wewe, akiwemo Joel, akiwemo Gospel, lakini pia Angel Bernard. Tunaona kama kuna kaupepo fulani hivi ambako mnakapeleka. Una mpango pengine wa kuweza kuwakutanisha watu kama hao kufanya kitu kimoja? Mimi ni yani natamani sana. Yani kiukweli hiyo ni yani natamani kila siku. Natamani, lakini kumseti mtu katika mawazo ya upeke yake na ukampeleke katika mawazo ya umoja ni kazi kidogo. Inabidi utumie nguvu ya ziada na Mungu afanye kazi yake yeye mwenyewe. Lakini miki yangu ni kutamani, wao wamefika sehemu, kuna watu wamefika sehemu, natamani hawa wanaoinuka wakue katika hiyo hali ya kupendana na kusaidiana. Kwa hiyo hawa wanaoinuka, kama sisi tukiwapenda vizuri, wale wanaokuja watapita katika njia ambazo sisi tunatamani tuzifikie. Lakini mtu aliyefika kwenye mafanikio alafu ameshazoea kuwa peke yake akafanya kitu, sisemi kama liwe group fulani, hapana, lakini mnaweza mkakutana sometime na have fun, mnafanya nini, mnacheka, mnaabudu pamoja, mnajadili neno la Mungu, mnafanya kitu fulani. Ni love fulani ambayo ikikanda ni yenu mnaweza mkawa mna umoja wa ajabu. Nikitoa nyimbo kuna fulani amefanya hivi na fulani akakupush kwa mwenzie, yani umoja fulani. Lakini hiyo kitu tukitengeneza kwa hawa watu wanaokuja itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa wale wa Kongo ambao tayari washakuwa na zile fahamu za kuwa wenyewe kujitengenezea maisha kwa set, ni kazi itamhitaji Mungu. Okay. Na mtazamaji, muda wetu umetutupa mkono kabisa. Mimi ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nami, lakini pia kuendelea kutazama kipindi hiki. nikutakie tu wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Global TV. Mtazamaji, kumbuka kusubscribe channel yetu, lakini pia download ile app yetu ya GP ili uweze kupata habari mbalimbali na kemkem. Mimi ni Kelvin Nyerobi. Chilambo, karibu sana na nashukuru sana kwa uwepo wako. Amen, amen. Sasa mambo ya zamani. Sisi mambo yote ni mbaka na saizi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Show. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher, unakuwa na kila kitu mkononi mwako. Kwa hiyo sasa mzee, naam. Hata isini yako yaweza kufanya yote. Ndio ina kila kitu. Wewe leta tuone. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.